Residents of Kayole say they are living in fear following a destructive operation by men they claim are police officers on Sunday night. According to the residents, the incident in which the officers rounded up innocent men and women and stole from a bar is not an isolated one. They say more often than not, they have found themselves at the mercy of the officers who ironically swore to protect them. Raquel Mugai reports. Shattered windows, bullet holes on the TV screens, and a spent cartridge remind those who work here of the horrors visited on revelers and bar owners in Kayole on Sunday night. CCTV footage in one of the affected bars identified as Kisima, capturing an hour of intimidation of revelers and employees, as well as destruction of property by men identified by their victims as police officers. Kama wametuonesha hiyo bunduki yao kuanza kutosha na maji madawa kaingia kwa counter kuanza kuvunja kutoa pombe nje wakipasuanga hakuna pombe walibakisha walivunja zote then wakaanza kubomoa madirisha na hizo mabiduki zao wakituambianga sisi ni waizi sijui kuna bunduki imepotea. The raid, according to Mwende, began at 9 p.m. Unknown to them, the officers had raided another bar earlier on, the Spiders bar, just a few kilometers away. Wakatuitisha iko wapi pesa ile mmeuza, tukaambia hakuna pesa, sisi hatujui na sisi si watu wa kaunta, si ni watu ni wafanyikazi. Wakatuliza tena mwenyewe ako wapi, sasa wakaanza kutuchapa wakitimwagiria maji. Ndio wakafuja kaunta zote mbili, wakaanza kuturushia mashupa. Hata wakanigonga na chupa hapa ikanikata. Mimi nikapiga duru. Wakaendelea wakaniambia atakuwa tunaua. Saa dakika kidogo akatoa risasi wa askari. Akafuja ile TV ya kwanza, alafu akafuja hii kidogo kidogo akaenda akafuja ile nyingine. Na alifuja na bunduki alikuwa na pistol. It could be the first case documenting major police harassment with such intensity, but to the residents here in Kayole, it is nothing unusual. It is an issue that actually makes carrying out business very challenging. Serikali kwa nini tena inatutumia nini? Inatumia polisi kwa kuja kuchapa watu wake. Watu wakaenda wakaandika mawachaiti kulikana na vile walikuwa wamejionea, lakini hakuna kitu yote tumeona imefanywa. According to OCPD Kayole Henry Kosgei, the operation was called for, but the mode in which it was carried out baffled him. The night of the operation saw many arrested and thereafter spending the night at the Kasarani police station, only for them to be transferred to City Hall on Monday morning. Tupelekwa City Hall tukaandikiwa mashtaka, sisi ni walevi. Tukaambiwa tufanye kazi 2 hours, tukaachiliwa bure. But even as normalcy resumes in Kayole, residents here hope and pray that this incident marks the end of police harassment they have long endured. Raquel Mugai, Citizen TV.